Brian, Dibora, namuuliza swali moja. Nimeenda kwa nyumba, nilikuwa nimeacha pesa 1000 pale juu ya kabati. Ilienda wapi? Dibora. Brian, wewe ulichukua pesa au ni Dibora? Ni Dibora. Dibora ulichukua kwa nini? Ulifukuza shule? Mwalimu anataka school fees. Brian, wewe ndio umechukua? Sasa na mama niambie, nani alichukua pesa? Amekata pesa 1000, ulikuwa unataka kuifanya tissue. Wewe na ulifanyia nini basi? Kaya, nitanieleza vile vile. Brian, mara ya kwanza. Dibora, mara ya pili. 1000 imeweka pale juu ya cupboard. Nikafunikia juu. Damos. Mkiona ile damos mchukue chai mkunywe. Hiyo pesa ilienda wapi? Brian ambie mzuri. Nani achukue pesa? Akafanyia nini? Mukatanisha pesa? Ulikuwa unataka kufanya nini? Baba. Ehe. Dipo, Brian, hebu nioshe mkono. Yenye umeficha kwa nyuma. Dipo, hebu mkono. Hey, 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 hey. Mmechukua 1000 mzima, mmerarua hivi kama panya. Ulikuwa unataka kufanya nini ikiwa hivi? Mlikuwa mtaka kula pesa kama panya? Kwa nini umefanya hivi? Sasa fanyeni hivi, Dibora chukua yako. Nikifumba macho, one 1000 umechukua hii ukararua. Ikuwa ugali. Dibora yako ikuwa nini? Mboga. Nataka nione mkikula hiyo pesa saa hii, saa hii. Ndio mkirarua mlikuwa mtaka kukula. Ulikuwa umefikia umepita school fees shule. Mbona umechukua pesa ukararua? Dibora ndio nimemwambia. Mama akimwambia amkuonyesha mama pesa ikiwa ile umemerarua. Mama akua. Afanyeni hivi. Fumbeni macho nyinyi wote. Mkifumbua macho mkuu huko juu. Bio. Ni pesa ikirudi kama imeshikanishwa, umesikia?